Na wanafuatanga kitu hata kama wanaingia mtaa. Ananiambia eti hii nyumba ni ya Uhuru Kenyatta. Ujui? Eti haikuwa ya William Ruto. Kwani deputy president by then alikuwa nani? Unajua hii watu hawana akili. Eti deputy president alikuwa nani ya hii Kenya? Raila amewahi kuwa deputy president wapi? Bwana nawaambia rais ako na njama mzuri na sisi watu wa Kenya. Na haingekuwa mheshimiwa William Samoei Ruto. Kasi yenye inaendelea hapa ingekuwa. Hao watu wanafanya kasi hapa. Hao watu hawakuwa na kasi. I'm bringing my conclusion to this guy, yeah? What I'm saying is this, eh? Uli nafanya kazi, hakuna haja kuita media interview kila siku. Wacha kazi yake ionekane. So advice your president, wacha wananchi wa Mukuru kwa Ruben wakuje mtangaze kwa media kwamba mzee umetuletea kazi. Wacha yeye mwenyewe aende kujitetea. Kwani kazi itamtetea? So mwambie appearing in the media every day sio kazi. Atulie kazi jiongelee. John Luther King said he said the glory from the mountain. It will come to be. Na kwa kuja kuongea kwa media alisema kwa rali nikaisha. So I'm Mr. President, we are tired with watching views. We are tired of watching interviews. Because I akienda kwenda pale dictating what to be asked. Anataka ile kitaulizwa, anataka ni ile anataka. So mwambie mimi sijakataa. Mwambie mchape kazi aongee kuhusu kazi yake. Kazi inaonekana? Asante sana. Ya mwisho. Mimi